Karibu kwenye channel ya hadithi za kusisimua. Mwandaaji na msimulaji wako ni Johannes John. Na hadithi ya leo ni juu ya Sungura na Nyoka. Hapo zamani za kale sana, Sungura na Nyoka walikuwa marafiki wa kufa na kupona. Sungura na Nyoka waliishi kwenye shimo refu sana. Walizaa watoto huko na wakawa wanawalea vizuri tu. Siku moja Nyoka na Sungura wakaamua kwenda kuwinda ili walete watoto wao chakula. Wakiwa wametoka, ilikuwa alfajiri saa 12, wakaenda kwenye mawindo. Baada ya kufika sehemu ya mawindo, wakatafuta kitu cha kuua ili wapate nyama, kikakosa kabisa. Sasa wakiwa wamekosa, hawaelewi wafanyeje. Basi Sungura akamwambia Nyoka, "Nyoka rafiki yangu, najua siku ya leo tumepata mikosi. Hatujafanikisha kupata kile kitu tulichokuja kufuata. Sasa tufanyeje?" Nyoka akamwambia kwamba, "Basi kwa sababu tumekosa kile tulichokuja kukifuata, basi kwa sababu kuna shimo hapa, inawezekana kuna kitu kilichoko ndani. Sasa unaonaje uingie alafu ukitoe?" Baada ya Nyoka yule kuingia ndani ya shimo ili atoe kama angeweza kupata panya, baada ya kuingia akashangaa, amezunguka kabisa ndani ya shimo akakosa kabisa. Basi baada ya kukosa wakaamua arudi nyumbani. Walishikana mkono wakaamua arudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani wakakuta watoto wao wote wako na hali mbaya. Hawaelewi, njaa inawauma. Wanakosa la kufanya. Baada ya kuona hali kama ile, Nyoka akaanza kumuuliza Sungura, akamwambia, "Acha rafiki yangu. Tusipokuwa makini hapa, basi tunaenda kupoteza watoto wetu. Kwa tufanyeje?" Sungura alichomwambia Nyoka, akamwambia, "Sasa inabidi tuwe na imani kwamba kesho itafika na tukienda tu kutafuta chakula kitapatikana kirahisi." Basi nikaamini, nikamwambia, "Itabidi tusubiri." Tukalala. Kesho yake alfajiri saa 12 tukaamka. Tukaenda kwenye mawindo tena. Baada ya kufika kwenye mawindo tukazunguka, zunguka. Tukaweza kufanikisha kupata kitu chochote. Ikabidi tu turudi nyumbani. Sasa tukiwa tunarudi nyumbani, Sungura amefika njiani, njaa ikamuuma sana. Akashindwa kutembea. Akaamua lale apumzike kidogo. Mimi Nyoka nikajikaza, nikakaza moyo konde. Nikasema, "Ngoja mimi nitangulie niendelee na safari ili nikifika nyumbani, inawezekana nizunguke zunguke kwenye mazingira ya nyumbani, pale inawezekana niweze kupata chakula." Basi Sungura akabaki amelala pale. Basi Nyoka akawahi, akatembea chapu, akafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, anashangaa, anafika, anakuta kitoto chake kimoja kimekufa. Baada ya kukuta kitoto chake kimekufa kimoja na vingine viwili vyote vina njaa inataka kuviua. Akaangalia, akaangaza, akaona hana chochote cha kuweza kuvisaidia. Ila kilikuwepo vitoto vya Sungura vimebaki viwili tu, vingine vimekufa. Akachukua kimoja, akakata, akakipiga, akamletea, akaileta vitoto vyake vikala, vikashiba, kwa hiyo vikawa vimepata nguvu. Sasa mama Sungura baada ya kufika anashangaa, anafika, anaangalia watoto wake hawaonekani. Kuangalia amebaki mmoja. Akauliza, "Mtoto wangu yuko wapi mwingine?" Ndio Nyoka akamwambia, "Mimi sijaona yuko wapi." Sasa baada ya hapo ikawa ni changamoto. Baada ya kuzunguka zunguka ndo akaja akaona kumbe Nyoka alikuwa amemkata tu mtoto wake mmoja na amemfanya kitoweo. Sungura alikasirika pale. Baada ya kukasirika akazunguka nyuma akawakuta watoto wa Nyoka wanacheza cheza. Baada ya kukuta wanacheza cheza wote akawapiga, akawaua. Baada ya kuwaua anakuta wanawawa, Nyoka na yeye anafika. Baada ya kufika akashangaa watoto wake Sungura anawamalizia wote kwa nyonga. Basi Nyoka akatoka kule kwa fujo ili aje kumpiga na kumuua Sungura. Sungura aliruka hapo hapo, akaona shimo, akakimbia akaingia. Sasa alipoingia kwenye shimo, Nyoka na yeye akaja ajifanya anataka kuingia kwenye shimo. Anataka kuingia kwenye shimo Sungura, kwa sababu alipoingia tu alikuwa na kisu kile alichokuwa anawakatia Nyoka. Sungura na Nyoka anaingia akawa ametega kisu kile. Kwa ametega kisu, kwa hiyo Nyoka anapita anafuata Sungura, ikawa inapasua ule utumbo wote. Basi Nyoka akawa anaangamia, anaruka, anaingia ndani, lakini huko anakatwa. Anakuja kumfikia tu Sungura,
maisha yake akawa ameenda na maji. Sungura akachoromboka akakimbia. Tangu hapo nyoka na sungura wakawa maadui wakubwa sana, hadi watoto wao wakawa ni maadui ambao hawataki hata kusikilizana, kuelewana, wala singeweza kuishi pamoja tena. Je, kwenye hadithi hii unajifunza nini? Kumbuka, kwenye maisha usipokuwa na roho ya uvumilivu utaweza kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mabaya kwako na rafiki yako. Kwa sababu tu ya mazingira ya njaa, nyoka kaamua msaliti sungura na sungura na yeye akaamua alipize kisasi. Je, kwenye maisha yako ulishawahi kulipiza kisasi kwa sababu ya kusalitiwa? Je, nini kilitokea? Endelea kufuatilia channel hii ya hadithi za kusisimua. Mwandaaji na msimulizi wako ni Johannes John, the Master. Asante sana.